milioni 10.1 fedha zitakazo tumika kutoa huduma za uzazi kati ya wasichana walio kati ya umri wa miaka 10 hadi 19. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno, fedha hizo zinapania kuhifadhi mpango wa kutoa huduma za ukimwi kwa wasichana kutoka kaunti 10 zinazoongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi na mimba za utotoni. Faiza Acheng aliye na umri wa miaka 20 ni mama ya mtoto mmoja, na sasa anatusimulia baadhi ya changamoto vijana wanaoishi na ukimwi wanapitia kwa kupokea huduma za afya ya uzazi haswa katika hospitali za umma hapa jijini Nairobi. Mso mtu kama mimi nikienda hospitali utapata ama discrimination, utapata watu wa ukimwi line up. So unajua mtu akishakuta mtu wa ukimwi line up ama muende dawa ile side, hiyo at least takuwa naenda hapo. Then nikienda kama niko a 16 year old aende apate ITA family planning. Hata apewe watambe mtoto mdogo umekuja kufanya nini na family planning. What do you want to plan and you are still a child? Ya unapata saa hiyo tunashai hope kwenda facility kupata service. Katika juhudi za kukabili changamoto ambazo vijana kama Faiza wanapitia, wasichana 300,000 waliobalehe kutoka kaunti 10 ikiwemo Nairobi, Mombasa, Kisumu, Homa Bay na nyinginezo wana kila sababu ya kutabasamu, kwani kwa miaka miwili ijayo wataweza kupokea huduma za afya ya uzazi na huduma za virusi vya ukimwi kupitia fedha ya dhamana ya dola milioni 10.1 iliyozinduliwa siku ya Alhamisi na mashirika mbalimbali ya afya. And therefore, part of the intervention within this process will be to conduct aggressive community awareness. Washikadau na wahisani wa mradi huu wamesisitiza kuwa hakutakuwa na ubadhirifu wa fedha hizo, kwani shughuli hiyo itaendeshwa kutumia mtandao wa kidijitali wa Tiko ambao utakuwa unawaunganisha wasichana husika moja kwa moja na vituo vya afya. The clients, those adolescents themselves, to measure how well those services are being provided. They give feedback in real time, and the investors in the program only get their money back if performance is achieved. Mradi huu unapania kupunguza idadi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi baina ya vijana. Ikumbuke kuwa kulingana na takwimu kutoka shirika la NSDCC, mwaka huu pekee vijana walio kati ya umri wa miaka 15 na 34 waligharamikia 75% ya visa milioni 1.4 vilivyoripotiwa nchini. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi. Kwenye